Jinsi ya kupima mimba kwa kutumia chumvi. Chukua mkojo wa asubuhi kwa sababu mkojo wa asubuhi ndio mzuri kwa kupima mimba. Baada ya kuchukua mkojo wa asubuhi weka kwenye glasi au kikombe. Chukua vijiko viwili au vitatu vya chumvi weka kwenye mkojo huo na anza kuvuruga kwa muda fulani. Utapovuruga kwa muda kama dakika moja hivi mambo yafuatayo yataonekana. Kama una mimba utaona povu kubwa linatoka kwenye ule mkojo, utatoka povu nyeupe. Hiyo ni dalili kwamba una mimba. Lakini pia wengine huwa wanaripoti kwamba huwa mkojo unabadilika, unakuwa rangi ya maziwa maziwa, na hiyo nayo ni dalili ya mimba. Ila ukiona mkojo umebaki kuwa vile vile, basi ujue hauna mimba. Na hivyo ndivyo jinsi ya kupima mimba kwa kutumia chumvi. Na kama mgeni wa channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Asante.